Siku tatu za kuandika majibu ya maswali ya KCPE mwaka huu zimefikia mwisho muda mfupi kabla ya saa 6 mchana wa leo, huku wanafunzi zaidi ya 1,160,000 wakinawa mikono na kusubiri matokeo yao. Na waziri wa elimu Amina Mohammed alikuwa katika gereza la kina mama la Langata hapa Nairobi kushuhudia kukamilika kwa zoezi hilo ambapo watahiniwa watatu walikuwa wanafanya mitihani yao. I am very happy to announce that the exercise went on smoothly. Na licha ya kukiri kwamba hamna visa vya wizi wa mitihani vilivyoripotiwa, mbali na kupongeza asasi na idara tofauti za serikali kwa ushirikiano dhabiti uliosababisha kufanyika kwa mitihani hiyo kwa njia shwari, waziri Amina anajikuna kichwa kutokana na idadi kubwa ya watahiniwa ambao aidha walikosa mitihani hiyo wakiwa wamelazwa hospitalini au kukosa kabisa kutokana na mimba. We have detected a high number of candidates who became mothers during the 3 days of KCPE. If this is happening all year round, then the country could be facing a real crisis. Huku visa hivyo vikiripotiwa katika maeneo tofauti nchini, miongoni mwao Homa Bay, Bungoma, Baringo na eneo la Pwani, waziri Amina anasema jopo maalum limeundwa na litachunguza visa hivyo na hata wahusika kutiwa mbaroni. I have asked my quality assurance and standards department to work with relevant departments to investigate the extent of this situation and give me a report for further action. Wakati huo huo, watu wane miongoni mwao maafisa wa polisi na mwalimu mkuu wamefikishwa mahakamani mjini Kisii baada ya kukamatwa hapo jana katika kisa kilichojiri huko Narok ambapo walidaiwa kupanga kuiba mitihani. Wanafunzi katika shule ya Olorok huko Narok walichelewa kufanya mitihani yao hapo jana kwa saa 2 baada ya karatasi za mitihani iliyobebwa na washukiwa kudaiwa kupotea katika mazingira yasiyoeleweka. Kwenye kisa cha kushangaza huko Kisii, wazazi wa watahiniwa katika shule ya msingi ya Bogeche na upatikana katika kaunti ndogo ya Masaba Kusini walivamia shule hiyo muda mfupi baada ya wanao kumaliza mitihani hiyo, wakitaka kujua ni kwa nini kadi ya kuomboleza ilitumwa kwa watahiniwa hao Jumatatu badala ya ile ya kuwatakia heri. Inaarifiwa jina la mwakilishi wa wadi ya Ichuni anayefahamika kama Gekonge Mirieri ndilo lililokuwa kwenye kadi hiyo yenye maneno, tunasikitika sana kwa hasara mloipata, tafadhali kubali rambirambi zetu. I'm sure this is a person. Gekonge tayari amekanusha kisa hicho na kusema hausiki, huku akiwanyoshea kidole wapinzani wake wa kisiasa. Aidha, mama wa miaka 68 ni miongoni mwa walioshiriki mitihani hiyo mwaka huu. Veronica Kaleso, mama wa watoto 10 na wajukuu 24, aliandika karatasi yake ya mwisho katika shule ya Unoa huko Machakos. Matokeo ya KCPE mwaka huu yanatarajiwa kutolewa kabla ya siku kuu ya Krismasi. Na baada ya KCPE kukamilika kama ambavyo amedokeza waziri Amina Mohammed, macho yote sasa yanaelekea Jumatatu, wakati ambapo mitihani ya kidato cha 4 itakapoanza. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.